nichore mistari na kunipanga. Kama kemi yangu ni chapa basi na dili sanga. Wali wati wana micheki dili sanga sabu na kuja na kemi yangu yani business. Kode la flow ni kama chisi na rodi. Kama ni flow basi twende kwenye rodi. Na mkunika kile mistari yangu ni kani noma. Mwe sana na misi basi ni bishe rodi man. Hakuna noma hile stari zangu ni kaa. Nimepika shem kama stari zangu ni kaa. Niko landisa hii na miniko keroro man. Mwezi kinisisha pia man. Na wakunikanga kama Robin tani flamba. Pado ni manige jo. Mini mnoma. Yani na wapiga na shem kama mnakonde koma. Jesus, wana wadini wapiga noma. Hakuna haire, siti haire. Kama ujama wangu hamepita aire. Hamefunikanga kabafu moja ni haire. Soto tukopoa au siya. Choya. Iriano man. Basi ngoa mai. Iriano man. Apo, apo sana. Eh, mzee. Sana na kwaje za zile. Ndio. Kama Jordan zini. Bwana. Yaani unangoja kwanza mahali pa kwaje ambao ufika hapo. Yeye wala mimi. Bana wakwanza mahali pa kwaje ambao nakuja kiona kwaje hapo. Na I'm ready to spread out now. Ya hii e poa ye goja niko chap kwenye kemi kama radi na company show ni kama bobe la dadi kama wesani na misi pasi radi move on wacha ni pit na karadi na flavor hivyo kama peace forever ya mimi mzito kama unanitake ndevu. I endeavor your flow, never cohever, and I carry down when I spit it up with the mic, yo. I'm fully held death and I'm cold. With the rock came a steel cup and I'm folded. Asezi. Hii ni true story na ni love story. Na reminisce ya mwei paki na mwei sana. Mapenzi menichase menikosi ya kusha. Na hata sikuwa na dhani nisa kwa nipala. Okay. Kam tena. Pandazi. Kam tena. Hiyo ni real. Hiyo ni real kwangu. Kama ile kuna. Na sio hii. Sio hii hata. Mwingine ni hata. Nimekataa ku play. Hiyo ngoma inaitwa Trust. That's one that's next for us. Hata huyo amekuja leke. Anakuja tu ana ngoma hii. Ngoja, check. Kuna kitu mbla wapi na mse fulani. Tushatumana hivi. Hizi ni ma-freestyle. Hizi beats ya. Buka moja. Eh, hey, hiyo flow ya kwanza imekam fit aje. Ah, hiyo. Ah, yeah. Hiyo yeah, ni real sasa. Ah, yeah. Ngoja. Chofa tuli. Hebu. Siko. Kiso na kam kiso. Yani hapa tu ni kemi na wapa nizo. Kama hapo iti wezana na na achilia kama konde la flow ni kiso do. Kele ya. Mwaka lego. Jamu ba. Ndiyo. Nime pepa adi niko sa ito landi. Na wafunika kake miyako ni chandi. Na wafunika ni noma lakini bado. Police came attack na pia kuwa meza. Story ni kama kupiga na maflow yani. Kam kwenye kem ni kama story ni flow yani. Na wafunika hili ya kuna furu. Umutati kwenye kem ni kama nefuga. Havada bi no smoking no song. We hate that when we clap we tipping a mop pop.
killing with the rap with the honor coma with the priest and the posse and I hit you with a coma. Oh, lazy ass motherfucker. I don't even get when you say you're Apo sa, apo sa, apo sa, apo sa. Hey, goja, goja, goja. Kite na bini naiva. Sio. Naiva, na imeiva. Imeiva man. Unajua venye mse, hey, hivi hivi, hivi hivi, siza olela hivi. Bana. Noma. Yo beat ndio naiwa kiasi. Wewe fresh mzee. Unaanza kuuma zako tu. Deadly. Hata demo amebomba. Ame nice aje kwa. Ndio mtangamka naye. Yaani ndio. Thank you for. Kani yao imekuwa. Kafi ubana. Yagere ajeni unage chobe tuku galage moyinge. Are iwe gasa moja. Iwe mna kafyu. Iwe gasa moja hiyo ene baga saa 5, saa 6 eto mwe. Ai changa mkia ba. Download ni tuku wage bire saa 5 wangi poka ni ofu. Uhu, zuma na wale. Yeye, yani kwa skiza. Ajoni bro. Sasa kunikanyaga imekuwa imekuwa. Oh, imekuwa na. Kunikanyaga imekuwa wapi? Pole, niomba msamaha. Ama uko na issue na mimi tosha.